ukiona hiyo silanga inaanza kuleta shida, afadhali watu wafanye nini? Watoke na mureport mapema. I can tell you for free, sisi hata kukataa kumnyesha for the next 1 year, sisi tutakuwa na maji katika kaunti ya Machakos. Ile nilikuwa nimepanga kufanya ni kuweka wires, lakini tukifanya saa hizi ukuo sionge tiwa, tutangojea mvua iende chini, and then we are doing more than 200 wires kwa mito, kuhakikisha sasa maji ikija inashikwa na inafanya nini, inakaa. Red Cross has been of very big help to the people of Machakos. They gave us over 80 tents za kupatia watu wetu wakae. Sisi tunawashukuru sana. But tunawashukuru sana na I work in collaboration with the national government. We will work in collaboration with the national government, the Red Cross and other partners to make sure that our people are helped. Tiwa, Your Excellency, we affirm your commitment to continue standing with your people in terms of need with the Azimio team, because we know these are very difficult times for everybody. We urge Kenya to fast track inspection of bridges so that residents are not endangered. Your Excellency, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, sisi hapa for the last 1 month, it has been tough for us, but wale watu wetu wote wameathirika, tumejaribu kama serikali ya county tukishikania na national government kuingia kwa kila vikijiji kujaribu kupatia watu wetu chakula na usaidizi. Na sisi tumefurahia sana leo, na tunajua sio hapa tu peke yake mumekuja. Kuna kwingine mumeenda na kwingine mtaenda kusaidia watu. Hiyo ni kuonyeshana nyinyi mko na utu. Mko na utu na mnapenda watu. Because if you don't take care of people, even God will not take care of you. So we want to thank you so much for coming here kuhakikisha watu wetu tumewasaidia. Hao watu wote mchukue majina yao, wapatiwe mabati na mbao wajenge. Baadaye kuitwa chao na bai approval. Nitakuwa tiania kwa na watu waisie wale wameaffectiwa na wale pia tumepoteza. Sisi tunalete pole zetu. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupatie mvua ya amani. Tulilia sana, tukamwambia Mwenyezi Mungu hakuna mvua, atuletee mvua. Mheshimiwa Kalonzo, mimi ni kama nilikuwa kwa spirit, nilikuwa kwa veva. Kwa sababu niliambia hawa watu wetu, ebu tutengeneze dams, tutengeneze masilanga. People thought Wavinya was mad. Tukaenda tukatengeneza 80, more than 80 dams. Hizo zote zimejaa maji. Hii mvua ikienda tutabaki na maji. Ila si utolo wetika atungia. Nondo mbuya ni chao.